ni tariki 11 mwaka uyu turi na kirungo lenyag Muiritu wa ukuru wa miaka 15 ni hofaniro ni Ituika are Kware-ini Imwe ya Wenji wa Mahiga Mwiri ya Narworwo Kaunti ya W.pokot na riu muthenya wa Muthi Mihango inono Irathie Nabere ya Gwethana Mwiri wa Muiritu uyu niguo nari makimuthike asubuhi watu wakakuja juma aramisi kutoa maji usiku mchana yote usiku yote mpaka asubuhi mwili yako onekana mpaka saizi ndio saizi sasa tumekuja kuona hii sasa imeonekana kwa sababu ya harufu hakuwa mwili lionekana kwa harufu kiaria igororegie mutino uyo ucs wa sheshani ni atarĩria atĩ kĩhuhũkanio gĩkĩ kĩagũmĩire gĩkundi kĩa atumia arĩa marĩ Kware-ini ĩno na makĩhota gwĩthara na kũrĩa Muiritu ũyũ aremereirio na kũhata Kware-ini ĩno na mĩhang'o ya kũmũruta ĩkĩaga gũcera maciaro na Aigithikanio na tĩri. So jambo ambalo tulianza naye ni kwamba tumekawa mikakati yetu mara mbili. Mikakati yetu ya kwanza ni kutumia wale ambao walikuwa wamechimba hii mikodi kufanya search ama kutafuta mwili mahali alafu ikisindikana mpango yetu ya pili ni kutafuta mashini ili tung'oe mchanga na kutafuta mwili agikia deto ino mukode OCS kumenyera makiria riri mari wojorini wao mutino ta uyo dukoragwo weregereirwo. Mimi ningeomba wenyeji wa hapa wajihadhari sana kwa kuchimba kwa time. Hii mvua ikinyesha maji inaanzia huko juu ikiteremka. So ningeomba sana kama iko njia nyingine wanaweza fanya. Inaweza wasaidia. Ni jukumu letu kama serikali ya kaunti kwa janga hili. Hasa kwanza kama mimi department yangu ya disaster management tukaamua response. Tumekuwa na ofisa wale wa disaster ambao tumekuja na hawa. So tukaamua kukimbia namna hiyo mpaka hapa. Gerifotera Muthingi TV geto wairimo wa Kimani.